Tunavyoweza kuona na leo tuko tena katika Lake Victoria. Huo ndio muonekano mzima wa ziwa hili la Victoria. Kama unavyoweza kuliona ni ziwa kubwa sana jijini Mwanza. Na hapa tunaona vijana, kama unavyomuona kijana huyu yuko ndani hapo katikati ya hii ziwa akizunguka na mambo mengine yakiendelea. Na hapa tumefika katika mradi ambao wa samaki huu ambao watu wameinvest hapa. Kama unavyoweza kuiona kwa mbali. Hapo tukiwa ndani ya maji, wetu tunafanya vitu hapa. Basi hakika Mungu ameibariki Mwanza kwa sababu ya ziwa Victoria, ziwa ambalo limesheheni samaki tofauti tofauti wakiwepo sangara na wale samaki wa tamu kabisa kuliko samaki wote katika nchi, na hawa ni sato. Basi katika sehemu hii kuna samaki kama hawa ni sato wadogo wanafugwa katika maeneo haya, na ni vijana ambao wamejitolea, hawa ni wanachuo waliomaliza kutoka katika Andaki ya sauti. Kwa hiyo ni wakaamua kwamba sasa waweza kakatu pasipo kufanya kazi yoyote, lakini ni bora waweze kuinvest katika sehemu katika industry ya samaki kama hii hapa, kwa sababu inalipa sana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kama unavyojionea hapa, nipo tayari na ndugu Justin amekuja naye pia kusurvey katika mazingira haya. Lakini sio mimi tu, pia wako wengine kama unavyoona kwa mbali kule, na wao wanakuja katika ile eneo ambalo linavutia sana. Linavutia sana eneo hili katika ziwa Victoria. Au ndio ukubwa mzima wa ziwa Victoria kama unavyoweza kuliona kwa mbali. Ni ziwa ambalo liko classic sana kama unavyoliona. Ziwa mkubwa. Wenyewe wanasema ni ziwa mkubwa. Na hapa ndipo tunaona hawa samaki wamefugwa katika eneo hili. Kama unaona watu wanazidi kuja wengi sana, kama unavyoweza kuwaona hao wote wanakuja kushuhudia hii mradi huu ambao unavyofanya kazi hapa. Ni hapa hapa Mwanza katika ziwa Victoria. It's a beautiful place kama unavyoweza kuona. Tuko hapa na katika huu mradi naona watu wamefuga samaki hapa. Samaki ni wengi sana. Wako wengi sana, nafikiri kwa mbali utaweza kuwaona hapa. The fish. Waki move. The fish that swallowed Uncle Jonah. Makenjo. Alikuwa na dai sio mbele unaambia eh 600 shikilia vizuri kati ya 600 wapo kuniokoa, haina shida. Kama utumbukie hapo, maana kuna hiyo nyoka unatembea hapo kama unatambaa. Ndugu mtazamaji, kama unavyojionea ni mradi mkubwa na ile ziwa Victoria. Ziwa kubwa sana, mkubwa wanaita. Basi hawa ni wapenzi pia wa kutembelea mazingira haya, wakiangalia mradi wa samaki ambao vijana hawa ambao hawajaamua kukaa bure, bali kuanzisha kitu ambacho ni kitakuwa tu si kwa msaada wa kipindi hiki, bali hata kwa vizazi vinavyokuja vitaweza kujifunza mambo mengi sana.